Jumamosi nzuri kabisa tarehe 24 mwezi wa 10/2020, basi ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sehemu ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema michezo ya ligi kuu Tanzania bara Dar es Salaam sasa kupigwa kwa Mkapa. Apasuka korodani akiwa uwanjani, na habari nyingine nasema Vendebroko asema kilichotokea ni sehemu ya mpira, tuwajipanga na mchezo ujao. Mchezaji wa Azam FC ajiunga na Maccabi Tel Aviv ya Israeli. Gazeti Uhuru kuli daima likipambwa na habari kubwa kabisa nasema ama Diamond aipigia debe CCM. Nandi meno nje, habari kamili katika ukurasa wa 23. Siri ya Zuchu na Diamond hii hapa. Jennifer Kiaka awalilia watu wa Nigeria. Na habari nyingine nasema wasama kumbe mfuatiliaji. Mfuatiliaji wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Kaze atetea mipango yake, ataka kasi zaidi. Simba Sports Club wabadilike. Julio apanga kucheza kombe la dunia. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze yakunwa na Yanga. Ihefu Mbeya City viwanjani leo. Prisons wakana kuikamia Simba. Jamhuri aita 51 kujiandaa AFCON. Gazeti Nipashe lenye napambwa na habari kubwa inayosema Kaze asema kikubwa ni pointi tatu. Kocha huyo afunguka wachezaji Yanga sasa hawaogopi mpira. Lakini basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yaweka rekodi mpya bara. Ateta asema Ozil atakiwa ajilaumu mwenyewe. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze haumizwi kichwa mabao kiduchu Yanga. Siveni ataka asitafutwe mchawi. Ateta ampongeza Mesut Ozil. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa na inayosema Simba shida ni ajibu Ndemla. Hawa ndio walitesa Simba Sports Club. Kashasha chambua maana halisi kikosi kipana. Habari kamili katika ukurasa wa 10. VPL leo Jumamosi Coastal Union vs Gwambina saa 10 kamili jioni. Kaze asema anzeni kuhesabu. Atangaza kuja na mbinu mpya kali. Aliyewafunga Simba amtaja Unyango. Premier League Man U vs Chelsea leo. Liverpool vs Sheffield United. Barcelona vs Madrid. Hizo ni mechi kubwa kabisa kwa siku ya leo zitakazochezwa. Hii mechi ya Madrid itachezwa saa 11 kamili jioni, El Clasico hiyo. Na hapa kuna msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara ambapo ni 10 bora. Azam FC wakiongoza wakiwa na pointi zao 21. Dar es Salaam Africans wakifuatana na pointi 16. Simba Sports Club na pointi zao 13 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezo unaofuata utakuwa ni KMC vs Dar es Salaam Africans katika uwanja wa CCM Kilumba ndani ya jiji la Mwanza kuanzia mishale saa 10 kamili jioni. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema waache wauane. Silva, Cavani, jino kwa jino Old Trafford. Ligi kuu England saa 1:30 ni Manchester United vs Chelsea. Adama Traore asumbua vigogo Ulaya.
na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kalinyo simguu sawa 0.9. Mawili mapya Yanga ya Kaze. Atamba na hesabu siku kualambisha watu mchanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine inasema Siveni asema ati chama hapana. Bernas asema Simba wakijitahidi sana sare. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Zawadi misutali aliendesha basikeli da Butiama. Leo ni El Clasico saa 11:30 jioni. Giggs asema Teles chaguo sahihi Man United. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kaze asema mbona mtafurahi sana Yanga. Pasi za Yanga pesa za polisi jumla ni 424, zilizofika zikuwa 334, zilizopotea ni 90. GSM ya umwagia mamilioni master Yanga. Jeshi la ifuata KMC kibabe Kalinyos ndani. Habari nyingine nasema hofu ya tanda majeruhi Simba. Siveni atoa neno awataja Kagere, Boko. Kagere, Mugalu, Boko, Kapombe ndo majeruhi huko Msimbazi. Mishahara ya makocha bongo gumzo. Siveni achukua milioni 20. Siwaba milioni 20. Kaze milioni 18. Habari nyingine nasema Mwamnyeto ampoteza mazima Unyango. Kaze asema huyu Faridi niacheni. Katika upande wa burudani tunalo gazeti Risasi lenye likipambwa na habari kubwa inasema Zuchu apata pigo zito. Habari kamili katika ukurasa wa pili, wa 3 na 14. Mastawa gombea ubunge matumbo joto. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.